So the good thing mudagane ndiye macho inafaa kuimesiaga tuanze na class moja wamechanganya na kama elimu kama hii tukupeleka kwetu naamini kwamba tutaenda kuboresha ukulima wetu na sio tu kuboresha ukulima wetu bali tu kuongeza ajira katika sio jimbo letu lakini hata nchi yetu kwa ujumla. Iwapo wakulima wetu watazingatia mtindo wa kisasa wa kufanya ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo na kila kitu, na pia katika kilimo cha mimea tofauti tofauti vile nilivyoona. Panga uweze wewe na rika kwa mashine kama ile unaona pale juu kama ni mdogo unanua hiyo unakatakata na chakula yako na chakula cha asubuhi. Sasa hii ni ya harvest.